huko mlimani hapa chini tunatengeneza vitu miundo mbinu ya aina mbili, kuna fanya juu na fanya chini. Hii ni kwa ajili ya kuzuia maji yasivondoe udongo wako kutoka mlimani kupeleka chini udongo wenye rutuba kwa ajili ya kilimo. Kwa tutatengeneza matuta kama haya ambayo tunasema nini, ni fanya juu. Fanya juu. Na ukitoka hapa pia vile vile unaweza ukatengeneza trap nyingine kama hii. Kwa vile vile kwa ajili ya kuzuia maji yako nani udongo wako usitolewe mlimani ambao tunaita ni fanya chini. Kwa hivyo na structure za aina mbili ambazo tunaweza kuzitumia kwa ajili ya kumwagilia.